So guys, part 3. As you can see, chakula yangu inaendelea. Kuku yangu inaendelea kuiva. Yeah, inaendelea kuiva. So, nitachukua nyanya. Nyanya zangu hapa. Nitaziweka. Nitaziweka. Sijui kupika vile, lakini siwezi shindwa kupika. Sikuwa najua kupika sana, lakini kutoka nikuje huku at least nimerani kupika kiasi. Kuna vitu zingine sikuwa najua kupika, but si sana, but nimerani kitu. So nashukuru Mungu. Yeah. So chakula yangu ndio hiyo. Nimeweka kabeji yangu. Nimegoja hiyo kuku ive, nikaweka kabeji yangu. So you can see ndio hiyo. So chakula kama inaelekea kuiva. So watu wangu, ni kama mimi sitachoka kuongelelea hii story ya watu wenye tuko Gulf. Kenye naweza sema, hakikisha ya kwamba kama unakuja in Gulf country, hakikisha ya kwamba uko na account, kwa sababu nowadays imekuwa vingumu sana kutrust mtu atunamtumia pesa yako na sijui ya kuwekea ama kununulie kitu, kwa sababu nimekuwa nikiona kwa mitandao vile watu wanateseka. So hiyo kitu inaniuma. Sijui kama watu wana hii story ilifanyiwa na Anita Day. Hii nini, tuseme ni ilikuwa ni surprise. Huyu msichana alikuwa anataka kusurprise mtu wake. So Anita Day ndio alifanya hiyo surprise. But sasa iliniuma, yani ni kama mimi. Hiyo kitu iliniuma ni kama ni mimi. Hati una pesa yako inaenda tu hivyo, alafu mtu anakuja hapo kukuambia ati nitakuwa nikikulipa 10,000 per month. Na we mwenyewe hata mshahara yako haikuwa 10,000. Guys, maisha ya Gulf ni ngumu. Maisha ya Gulf, kama nyinyi watu mngejua wenye hamjawahi kuja huku. Please guys, subscribe to my YouTube channel. Nawapenda sana. Share, comment.